Welcome and welcome back to East Africa to News, so you get the latest news. Now guys, bloggers walali. Mnaulizia nini wa Wamuratha? Yeah? Look at this photo. Wamuratha alionekana pale akiwa aliko ametembelea watu kwa soko. And pale kuna hii photo inajionyeshana vizuri akisalimia huyu mwanadada. Lakini hizo salamu vile Wamuratha ameka mkono ni kama hataki kumsalimia. Yeah? Tena kuna hii photo nyingine pale nyuma vile wamama wanaangalia Wamuratha. Bloggers wa Kiambu, they are not sleeping. What's wrong? Hata kama Wamuratha alishikwa na ile scandal ya kisplashia watu keki ama kirushia watu keki, from that time Wamuratha, and the time Wamuratha said ni this week that the first thing kufanya akichaguliwa kuwa woman lepo ni kutengeneza mental health huko Kiambu, hiyo tena statement ilimletea shida sana. You know, people are not sleeping. Watu wanapiga Wamuratha fight up and down, side and side. Kwani kuko nini, watu wangu? Kunaendelea aje? Lakini mtu kama Lois Kim hauzi, mtu kama Anugari hakuna kitu yote inaendelea, ama story yote imechipuka, ama shida iko wapi? Yeah? What's wrong guys? Ama nyinyi watu mnaonaje? Please leave a comment hapo, mniambie mnaonaje, shida iko wapi? Thank you guys, please make sure you subscribe to my YouTube channel.